Please, what you will do, mkae tu scatter. Sasa mkikaa karibu hivyo mmewazuia. Please, kwa heshima ndio tuwe na mwelekeo na utaratibu. Chikamera nengi na nendo tageto nyana mangana ya bantu bane bamanye isiko, lakini please mkikaa msiweke ukuta. Kuna watu wako huko nyuma. And then nitangazo lineneri. Please, asa maskani onsipi. Tutageti tokora mangana ya naende mambia turangeliwa matanga gochaga. Kama uko na mask. Lakini asa maskani asabire teke yemo otebire ngaki corona nero tolende. Obekire message ingi atalibo. Wana otebire tigarwe bese bono. Lakini mumusabire. Jena achaga iga. Na achaga. Karole family kanyaji siringi jana tirifuinya. Ane na akirega iga. Abura bali bane ko bande ngo yemo. Na gaiga na ngo tigande tirifumere. Aya. Yamoro sana. Siarege ndekie iko. Wana rende. Omwe MC kwaro da bantu bakora ngeni ndomiro bitari boronge. Na chakore binde birende iko igure. Ayo mwe MC, thank you so much. Nande mbiyamo na seka siengi ya, God bless you. Thank you. Wana mbiyamo na kuna. Haya, huyu anaitwa Mheshimiwa Recho Otundo. Oyo ne aromongino gukwanera mangana yabangina koruguzima nongo moigumore. Mawe bantu nabakora mbakotambwete karibu mheshimiwa. Mheshimiwa karibu. Haya tutulie tafadhali tutulie. Haya, tokile kiri. Master of ceremony abaheshimiwa balegaiga all leaders abantu baminto mwensa bakwani mbuye mole. Iwonda itokote banga Jeremia no mwana olengo muya and irrespective of the handicaps. Nabatemete agakuse talent yaye. Yoto welcome Biamono for those who assisted him okuse talent. Nanda akarwane robo kimabwaye nanda akatema taji kuweka inse. Ini saa nyingi yana tunashukuru Mungu. Oyo kukwana akoro Eli Otundo. Eli Otundo nero muma etenga ege pidi kaba kaka aseke rojobo kaba nanko erakire 2022 mongina. Ege ntokeni nda itoko kwanera. Intumuna tole iga. Etuta itoko teba iga. Corona yabeire nyinge. Enchara yabeire nyinge. Esukuru ko igorwere chanywali. Igoti kabaligereria mangana imono. More than BBI. Thank you. Tukutanga ni BBI. Ato tigere tama mangana imaega. Kabaligereria mangana iyo. Mbiamono sana. Yes. Mbarikiwe kila njia Jeremiara alebuja. Enjina arume 4,000. 4,000 cho mheshimiwa governor. Naenda okoro lange round yeye abagaka botala ndati abangina ngo bagambira bare. Thank you ma'am. Thank you so much. God bless you. Haya mheshimiwa naenda please tokoraiga. Akangana kamo kengencho igoga isaine akangana karenga. Mama yete boingo. Haya thank you. Mheshimiwa. Na bakwani imbuya more. Orango koboko igasinye chiyo kwanya kamanu pasta kamanu nero moko ikuru Voice of Victory. Momo manyete. Dokumore Voice of Victory. Eredine TV. Pasta kamanu nero yo iga na nche na tumune gaba na yaito toka nyererete omwana oito korunga charisi chwe ya matoke mukinga moko korunga mo maite charisi chwe matoke. Koruboge charia nere na bante nganko ikaga iga ndusiringi chikoro kuchiri buisa tone kimakataba. Haya. Sana, thank you. Chweya, thank you. Siarege ndekia iga mangana hiyo. Chia chweya na chiechi naenda karuchi atumiru ega tochitangase. Ndae Jones. Haya. 1 2. Haya, thank you so much. Asante sana. Mheshimiwa next. Echia ayenjua. Mheshimiwa njua. Ayeda njua. Njua. Echia chweya. Iko bago tebanga moto muando gomare. Echia onga ichiro no rete buya igatata. Techia otiga mangana yuwate. Ayanda kara bakanire. Ngaki muateba. Nda echia chweya bwana. Waitire chikula cha chweya gae. Ayanda. Chweya otebire ngabona agenda na chweya yebono otebire gatari ku. Okay, so proceed. Tigamo buatere.
Haya. Amatuka mange omwana yorado ko kujaramia mama yete munarwanira soba. Maka male ko kondiswa ya katena ka jobisiane to kabwatera na kaseri abantu bonsi. Oyo no mwana osirana njana kumunga na asiri yetu oniane. Ikawa no njana tabire na pore no nyande omuti mokone na enda litaya. Lakini nende no onda mwana inu tikanya sawa sasani na enda sasani ya wamwabo. Thank you. Thank you so much. Biamono sana, God bless you. Alafu kuna mwenye ametumwa? Haya, huyu ni nani? Ngane yemo. Dama kwa ni mwezi biamone. Asama yetango kuberi sinyanyera njero mwana wa gaseitera basantanga kokora. Ngogo tuma. Lakini ndato mwana wa kuberi fini nyage kamoraga. Haya, ngia koligiere. Haya, kere fini ngia koligia. Na burade darali. Tara manyangi atagetera kile no ruchiri bisato. Thank you so much. Haya, thank you. Haya, ondena roto mwa nyuma. Watu mswaje kurunga ve. Gorati kake, ondena roto mwa feni ataracha. Ondena roto mwa nchwango. Haya, oyo ngaki ngogo to moyo. Mwangere microphone ngogo tuma. Mwangere microphone. Haya, order. Toiwana to kire. Haya, korati. Ntoko gendera tugurukaine. Abantu murega. It's 8 amwe karansense. Wose moira no guchimage. Wose mosoke mogende guchimuino. 8 amwe karansense. Wose mosoke ngora mogende guchimuino gari. Asa masikani. Ka kinto kunyara kogenda tugurukaine. Ria buririria no nyare ko likumba keigo. Ensa keigo. Very good. Abamora 8 amwe karansense wose mosoke ngora mogende. Ere muya gosere bobe. Haya, weshimiwa gendera bono. Okay. Na inchi kora inchi omo kiki magaiga koraiga. Bwangu waka. Nchesa Maria tankuro ku Laban Momanyi Ekioge. Ensemo ya Texas na Minnesota bakondoka na Laban Momanyi. Ina tomu gaiga na kando na ogo tumana chini terene obo gavana 2092. Ono sei tobo getutu ekero tobo kwana samatanga obo kwana kolengana nichi beso bwate. Igo. Second year yamo is 1000. Actually chiseke ya numero 3 is 1000. Haya toyanda bono. Busato. Buna chigo ka chiseke ya numero 3 mkurueli bo. 1 na mbele mote tuko kwana kurua sense ya media. Mwamugusi television igonde programs manager. Ndobigete live. Chiari rerwe ya mataribo. Namba ibere ina chirega iga asingi nchonga Jeremiah no musali one personally arengeri shabikiriane. Chiri wibere taribo. Elibu ya gatatu ni ntete goteba iga. Ekero na chitiga iga igoro gotuko. Estima njarenge mwina na kimwara barayi bakuruterwa magena. Umungwana naro ekero twari kuragira gotuko agakunesani. Ekera kunesani irete ni nyamako imoke akaimukie giota karoma. Korende ekero kunya kubilia yongo tebanga ebyo nebitage. Laba numanyi kyoge mwamusi television. Thank you very much. Chiri bwechire ngachigire. Sato chire. Ire jegire renga. Sato chire. Isano. Sato chire. Bate biri isano. Ayemo. Ibere. Isato. Mente yende tata. Yende tikasi ndikise bona mabwe. Bona labani mabwo. Narule chidora irenga. Chidora thank you so much. Thank you, God bless. Haya. Ordinaro tumurande. Abatedi aba. Tarasochi group. Ordinaro tum. Abapora sayo. Omaye gonte biga. Yes. Omwana uyu mwabo ruarite. Nje personally. Yes. Ando yo nimo manyete gekogera na ntomete nka uyu marungu. Ora konyira bateri nimo maete. Kanya kongainereria. Yes. Onte binko chare. Bosanto menche. Tubo uyu mwana uyu mwabo. Yes. Medikende takeire. Yes. Abe kokoboko omwana uri asikia matuko. Chuma ndoitari omuya. Omanya gonte biga. Otiso nasegete onda asegete digereria simi yao ngochikorigereria anyora chiribusa. Oh, very good. Omanya gonte goikera marogoba. Communicate yale ne family. Okay. Kara tutege ntokende gotakonye ti family eyo. Arumbia. Ento chiomo elio. Marari chinyomba nchisa inibuya. Ngwagachirara bataka chinyomba. Aragachari amateko babuya. Omosiko mintu simbarati munondo ochiga. Abantu batebire nyomberi ya akwanire abantu baminto batebire enyomberi etigarete gakigoranje saidi ya kipofu. Thank you. Asante sana. Sasa huyu anaitwa Feni 5 times Groove Awards
winner korwa Nyanza. Yani ni Nyanza ngima. Lero wini ni mara magi. Akimwateba. Waikarazo. Abanda wekarazo. Aya kachi. Tukamata. Wana batebire iga. Usiri fuzi no, utarimo ruwaire. Asenge njo na bwate report ya bwata. Lakini na yura bando babo tebanga abe kokomo. Akuni okomo. Urukio kokongara. Tigara toira saga. Tigara toira. Tigara toira sama una gotera. Bueno. Vege beseti wono tra bwate beseti mana ko. Toma, karase. Makobi. Aya, thank you. Biamano soko baba ingwena we karansa. God bless you so much. Aya, Feni. Oti sociare gente kiriogo, que siare kara que siare. Thank you. Please. Toi wane. Iko tu ate biguga. Kya ko toi wane. Kora kila silingi. Bali moralia mwabeira bangi. Kisi FM. Kaki mwabera bangi bakebai karanse mutinga monto yo mwaberega bari kwate kamera please inaba na inu bali morali please ikaransa kwate chimiche kurunsi abantu barali bawa complaining amwa batangire thank you koi waneiga na tebiuga stewane chiripoti chekire ase county commissioner okisi abantu babera bangi lakini mwale gonkonya tobebererie egero tokuru munyego na maskani beke maski yao iga beke maski yao eko gera mangana ya abantu bande go barigireti kaki please na maskani beke maski ya singe njonje ndara monaye na kieko gera rande ngukwana nda monaye beke maski ye tokonyo bugima abantu babasogokwa mwakorre boigo aya feni paratera ngochibe ya sijukwa irugocha tokire kamaranje. Oh, okay, sawa. Thank you so much. Moli watumwa. Moli gato miroja tigakore alafu tumako wa Feni. Bwana. Amo pesi amo ali bagasi echukue nande na bekale. Lakini ngomwira keiko. Feni rera miyara ngire nyasana mokonya. Aya Moli, thank you so much. Moli, you have something to say? Siare gende kingo mongere Moli di bagejo. Bwana. Moli, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tendo ko irari bageri na njente ya tindo miri nondera kinne to miri asenye ncho wanjani bo mwana oyo omwana twasigete mono alafu nale go ligi chinga kichingwanire kero mondaru alitekera ni mbate experience ekyo omonda ategeta wo moyo na pia chibesanjire isakole masenye ncho ko nyoma lya watalibo bana njendere na samangana a people living with disability. Abantu abagoro kwa abale mafu gosebire ma muntu teyo kuba consider kiro chinga kiegero togotema goikera bari barabare ne batema gotokonya ekobega siengongo gonara gotena ngoteba ngero kiekoda edeke ngero ya people living with disability abantu bagwakere chikuru bateme bagwakera mugaya bekunge thank you so much Moli, God bless you. Aya, thank you so much Moli na momoko mokonya lakini na wale ngakunyaka hiyo Otera ngoro kunyo ba kwa ngoro stand by. Eteke ye mo to mo eteke biri ngwa ngwangu. Otera ngoro. Anya ngoyo, thank you so much, we can proceed. Aya. Endelea kuweka hapo hivyo haraka. Yes. Anya kororo ga kimoto konyo kwange singinyo chiza jamii yokire. Pia mono sana. Aya, mini wa Feni kana go present kibesi chao. Hallelujah. Mwana na Yesu wakwe. Nkorora iga mwana wakwe. Nyasaye ikono mwigeno samalita ngoro kwa Feni kerubu igonde gaiga una oyo mobo Jeremiah koreki anyorire abatali nkorera tole na kene nditware pia mono sana asobota goto apole igona atenina igente getangani igontomire na abantu batatu ndeto mochango twatwale gusangana barabona batetingano ya Jeremiah yorarire babere konye bago support lakini bona ngabatemo mwana na roro yo mutigarite na indu bwatu mochando mwa yo Jeremiah bagakununa mayanda bagataba ngaboko genda bono genda na ituba support yetu igontomire no mungwa na getukoro kwa chisemo cha America okoro kwa Shem Moseti iganga chifu ikomi ontebinde ta sefane omuswa tondo koro kwa Eunice kemtonero chisemo cha US onga chifu ikomi ontebinde ta wikaga oibwa maelio iganga 500 agoro kwa Kefa usinde
20,000 naomba hata 500 ziko kwa simu yangu. Bono lende kuwange ngokora. Bono kurugaiga. Taje dibuya. 20,500. Ejichinde. Enamberi ya M-Pesa niliye. Namba ya M-Pesa. Tote tumanye namberi ya M-Pesa. Edina Nyaboke nere treasurer ole ko gachiwe secho Edina Nyaboke chiwe siya ndoro. Thank you so much. 20,000 na checho chiabere gapo. Aya, bona feni nda tote nense mabwa sininga. Mosbati omori yakore. Alafu tomaite kero mondo nda te moite iberi isa toiga. Moli please. Thank you. Aya. Aya, thank you. Lakini gonde dotera kotera ng'onda ile. Aya, twende. Thank you so much. Share na wasani. Yes. Mungu awabariki sana. Asante sana. Kanisa makidogo tena. Amen. Thank you so much. Kidogo tu. Ndawaita. So feni kerubo egaromoli moka mokonya rasu kake. Asinini ngo barangelinde. Umwana ingo barangelinde ni matena bwateke tora kurwa. Ingo barangenda sini please. Please. Thank you. Molly you can pave way. Saidia Molly tafadhali. Msaidie. Ashas msaidia Molly tafadhali atoke kwa jukwaa. Jukwaa yomate na vera akerense telingo ngono. Igona toke ya bantu thank you so much. Alafu abantu mbara bante biri ku magaria muabatangire bali mutenina. Bante biri ku magaria muabatangire. Bone kanto makora neki. Muwikaransanse egere mubali ba usimusike gasi nini bali mole gari please. Bali mole gari nungu kwale asa masikani ege ko abantu bali bagandire motikete ga butima tingi ke ga bosine ngitiera butima tingi kirabu. Bone muwikaransanse usimuira ne magega. Ikaransanse kabisa ikaransanse. Gose motuga mena motuga manyu mokunyara. Egera abantu bali magari bali bateneine banyo bagwatia mangana arega. Thank you so much, God bless you. Korabo gakamuranje korabo aye baba blue. Thank you. Please. Kinariki kabia msaidie fan. Amabuli mwate banga. Amabuli musansa amabuli nsasi nini? Root kemto. Nyamu sensasi nini go. Thank you. Haya, DJ feni kirubo. Abantu badate barre mangana. Feni anawataka hapa. Yes. Haya, feni kirubo karibu. Reach Africa. Achaje. Okay. Dansa sibayere ne minyoka. Abantu abose mbara ngaba bazigara sense ko branch. Tigara sense awara. Minyoka babira ngo minyoka. Tubame mtotoka kwa Afrika. Chadieni. Lakini morende chukue ye. Imanya tena bwana chinguru sana nande moragere to kuma wewe kusi. Ani motiso. Maridadi. Sio kwa maridadi. Bwana Yesu asifiwe.
DJ, twende. Haya. Jawabu Studios. Yes. Ayo. Amangana kama tia makonga. Omo ibulani yako na teria singa kitama ndio tenga. Mwana tu ako pimbira pejewe. Tuendelee tusiendelee? Thank you so much. Asante sana Fred Kirumo. Iko na hapa na chera hivyo. Mkumo ile ni tole baadaye. Eka tu akore usangelike kwa ndio familia, ndio familia. Haya, kuna zile groups ambazo zimewakilishwa. Tuko na wana boda boda, chairman wana boda boda kwa wapi? Alafu tuko na zile groups za Dubai, group Jirichia, team diaspora, wote mkuje hapa hivi. Team Saudi Arabia, timu Jirichio sipine korega hapo. Na ndio wonta ketemote ya Arabia. Amangana yonsi ipi igabe kile yabasa yemo. Anya watu metu na besende yonsi koranje. Make sure nebese yo kwa yebe kirega iga. Thank you so much. Haya, timu wana boda boda iko wapi? Chairman boda boda. Wana boda boda wote I think ni vizuri tukue na chairman wenu. Tukue na chairman wenu Yes, kuja wa ngapi? Mwingine hapa Nakuru kwanza. Wana boda boda ama timu Nakuru? Nakuru. Thank you so much. Timu Nakuru tafadhali. Mfanye hivyo mkono alafu mlete ripoti yenu. Abantu wabara ile igo mheshimiwa wako na ripoti yao. Ripoti yao barure. Barure washatoa. Yabakore abantu abasani ba Jeremiah timu Nakuru all the way from Nakuru. Yes, thank you so much. Yamana timu Nakuru Mungu awabariki. God bless you so much. Asante sana. Thank you. Timu Nakuru. Na ndio bali bagara kilimoro chemnesere. Yes, thank you. Haya, wana boda boda chairman ngene. Haya, huyu ni nani? Huyu ni moyo. Sanitize, please. Sanitize, thank you. Wapi maski yako? Valia maski kidogo. Haya, very good. Haya, thank you so much. Haya, thank you. Yes, habari zenu. Muyamorago teba. Ncheno monyene Saudi Arabia. Ni mkazi wa Saudi Arabia. Abantu barimo korora batandegete na bari babwate mitandende yonsi mugitafute hapo Kisii Town. Thank you. First floor, room number 58. Thank you. Naitwa Teresa Kama. Yes. Kenyenya. Mimi ni mkazi wa Saudia. Nimetoa 2,000. God bless you so much. Sanitize. Thank you so much. 2,000. Haya, wana boda boda. Haya, sanitize. Thank you. Good. Gamba kwani mjamale. Toiwane. Abantu baba batumirwo chaga iyo seria matanga Jeremiah abako na gukwana gabu. Omusubati nara lindo cyo gukwana uri musubati uri gukwana uri ruguraria kirango karakira muto kirekire. Stokire.
abana boda boda aba egasi bakora ningia. Chairman, tafadhali. Maja kondoje nkorra ngo igambia mole. Mabuo. Yes. Asengenjo libaga eta asidoje mbuyera. Igango njobuno machairman kormenyingwa. Mongwano sakini na gateli na gachum nyoketi. Wajete to kaumera na. Tukalikie tukabaleta na gocha. Tuanyora shilingi 11,000 na 500. Kaki, ayo mwebushi. Manya karaigwa abana boda boda Wewe ni karaigwa. Akirire pi. Mwana oyo tali ngalenge kyobe cy'abana boda boda abo. Yes. Lakini ase jango batere libuya. Yes. Bwata masikani bamwanjete. Yes. Bakaumerana baletire libu 11. Bakire chingo batabwa mosese ni abana boda boda. Haya ngoja. Abana boda boda abo basese niwe mbasese niwa. Mubarikiwe mshangae 11,000. Thank you so much for you. Boda boda thank you. Bwana tubato yotomira ngako lega santashi. Santashi please. Mwaka naende ile mask ile tu akolende. Arakwani bya bantu bonyaga jambo mole. Umurana okoro kusimioni Omanyi nyamari kwa nuna chekirogoro. Simeon nyamari munani. Ehe. Nyamari. Ngante ringa umwana oteremia na amo igwete. Nande gara no ikonte ringa bebe chirugubega. Chirandra kono mo oyo ndo krodatu. Owaite. Thank you so much. Thank you 2,000. God bless you so much. Masagege. Otomirwe. Yes, Masagege ametumwa. Masagege otera kulikuwa engoro gaki. Otera kulima kulingoro. Kanya kurwa basa ko nyakobeko. Kobeke ngwali kabeke. Kobeke otera ngora ari makweli kuoka enteke yemu. Kobeke ngwali. Haya, kobeka. Haya. Ndugu yetu Santashi. Umetumwa tafadhali na mkuu haraka sema majina, umetumwa na nani hivyo. Thank you. Ndiye mwana. Edward Masagege, yes. Yes. Ongea na sauti dadi. Bwana una modura yetu mwaga. Iyo bazi tumogocha rene tolete gitori yito. Oh, yuko ngoramo. Thank you so much. Kama mko pamoja ni sawa. Thank you next. Haya, Masagege, wacha malize. Ama kweli awatero kuita ekei ya moiga aleteke toro kia. Thank you. Alafu wengine tushuke tafadhali. Walimorega ni kanzi muti mwarega na ndio. Awatero ku. Eyoko. Makweli awatero ku na kuna hata getoku. Ngeze sauti bwana Masagege na kwa gule sini kwa mitata. Masagege. Kwa gule sini nkomo yako gara Masagege no monto mokomo. DJ hiyo song iko. Uwe chiza chatare yoni. Chatare. Haya next. Njugo wote. Bari atumiru njugo wote. Bari atumiru. Ngwere microphone utiso na kwa ngire microphone. Sidi microphone. Haya. Sanitize. Thank you. Haya, huyu ametumwa na nani? Yes. Anaisa sifiwe sana. Asa maleta ngoro kupasta makamu kuruchisa machiwa gembo. Nigo natomwa na bana bali diaspora wale Saudi Arabia. Yes. Grupo yeko nga Young Generation Group. Nigo tuachanga tiba chiko ko 15,000. 15,000 from diaspora. Haya, bwana niko moko ngena namba. Haya, Edina kwa wapi? Edina. Haya, namba ya Edina abantu mbaro. Ngoja DJ. Kuna watu ambao wangependa watume pesa yao kupitia M-Pesa. Tuko na treasurer wetu ambaye ndiye anakusanya hiyo pesa yote, Edina Nyakwana. Namba ya M-Pesa ni 0712 240894. Confirm ndio hiyo. 0712 240894. Yes. Ukitumia hiyo namba ya M-Pesa, hiyo pesa imefika sawa sawa. So dadi, nakuomba tu tafadhali ushuke pale kwa Edna ndiye yule. Alafu kwa confirm, confirm hiyo pesa imefika, alafu ndio tunatangaza hapa hivi. Thank you so much. Dubai, thank you so much. Thank you dadi. Enda huko. Thank you so much. Haya, asante sana. Thank you. Kidogo. Haya, thank you. Edward Masagege, please. Thank you. Oira barandi abaya watiga chitakana kwa kweli Tukae tafadhali. Karansanse. Karansanse.
so much. Asante sana Edward Masagega, makofi kwake 1 2 3. Thank you so much. Sasa ametumwa. Yes. Ngoja. Yes. E grupu yentanga nigekoro kunga giropo. Grupu ene grupu elia ya bwate Jeremia kwa gacha nyomba chilibere iga. Naboni iga nigo bakura uno mugambe ko kupetwe ya kuma. Tibe sanchire batu tomerega iga agatorene secretary itoga iga. Igo chire 75,000 achitwala kulega boniga. Ngoja. Irenga mwaiwa. Irenga. Erebuya gosere bobe. Wana mwaranga kana mwari bagate rembo benagora. Tigama ngana yumu watu. Yes. Ngwande secretary yeito endo panande kwa nabere. Ande grupu nero ekorukuma with God we can move erechisemo cha Saudi Arabia ebwatra na wande bakatari. Nagoro bante bingi chege ge kora unomura yekorukunga mocho koro kerebi. Sigante binde atachi basikorukunga 9,900. Echiga na chichirega iga. Haya, echirire engage. 9,900. Echibese chindenga ichire. Bono 75,000 ochirega iga. Bali kondo. Very good. Oyo nere bono bwateke ganja lakini echi otiso confirm echibese echo. Echi ate bangana 9,000 ichire. Chi confirm ungagara ntoba esabu teto ita. Haya. Thank you. Abantu muri ga mutere inega please. Babuji mondigarie kerogo abantu banu mwikaranse. Nabondo je abantu banu muri ga abondo je ndobwatega ngakie kwenelie goro antivirus ni mbaroche akimware wanja bono mubaligariri baka baikaranse bali murega mwensipi ikaransanse wale mko hapa hivi tafadhali mkae chini babuji murigarie kerogo gaki bali bantu bankare nuwa bagenie kerogo wane mutate babuji ikaransense murigarie kerogo ntwarwara tigatoragere babuji nakabaga gatigato sangere murigarie baka baikaranse gapo tafadhali watafutie kiti hapo nyuma. Wale watu wa nyumbani tafutia babuji kiti na wengine antivirus wakae. Haya, thank you so much. Igo mwe karansense igo. Na hino bali murega. Karangansa ngonse mwe karansense kamuranji. Karansanse mukae chini. Aba murega mwe karansense. Haya, thank you. Tuendelee tusiendelee? Haya, kwana ngumu kaka. Kwana koranji, please. Weka kitu kwa mdomo bade. Thank you. Haya. Kwana nechi nguru waka uno mondoragerete omoguzi omoigwa wa basamaru. Haya. Yes. Haya. Ngoja sikiza tafadhali sikiza. Etimu yabasaye bali n'abangwana n'abasani baito bali batumerete chibesechi. Wako na speech kidogo tu wanatusomea. Wamefanya kazi nzuri. Haya, soma. Haya. Life can throw some curves to you and you can't see them coming. But the same things we never expect to come and make us lose hope and feel like we can't get over. If we put all our hopes and trust in the Lord, all the impossible will be possible and we will overcome these challenges. Let's keep pressing on, as Jeremiah used to say, never ever give up. And he never gave up until he finished his journey. Don't give up because all your friends are not with you. Remember that the Lord is always your side, or is always on your side, and will guide you through. I and the entire group of global supports love you, Jeremiah, but God loved you more. We keep our promise and support your brother Christopher. Rest in paradise as you continue singing with the angels. Your great friend and brother Bethuel Akuba, fare thee well until we meet again. Amen. Yes, chibese echo igochire kashi osase mpesa. Echira sempesa. Aya, Edna, chibese njiro chiri chinde chiatumirugocha. Ngoja. Yule jamaa wa Dubai yako wapi? Kuna mtu anasema anatuma 12,000. Hiyo pesa ilienda wapi? Haijafika. Ako wapi? Omade tikatoigwana abana banyasaye. Chibese chichirochio igotoko genda no mutaratibu ntori kwayerera. Afadhali embule tutuwerega igara kintona na utaratibu. Ile pesa imefika kwa Edna. Kuna yule muungwana alikuja hapa, ako wapi? 15,000, yes. 15,000. Hiyo pesa haijafika kwa M-Pesa. Hatuwezi harakisha. Kama umekunja umesema pesa ndio hiyo, itumwe ikue confirmed imefika. Ako wapi? Ngayagenda.
ngayari no ari mokyo ko igoro morore ngayari Nerori. Thank you so much. Na mororire. Wigo bona ni mwa nkonya iko kadoti kasheli kadimpo. Thank you so much. You are doing a good job. Aya. Oyo chibese ile ngabo tuma. 75,000. 75,000. Yanda ko chiaria kadimpo nero hiyo akokonye namba ingora iko. Na ikifika muna confirm imefika alafu tunaendelea. Thank you. Aya. Ngoja. Aya ngoja. Otiso. Next, yeah. Next. Tumalize haraka, tunataka tumalize haraka. Yes, thank you. Haya, tuendelee. Oh, yes. Mwana ara utalikorra. Asante shika. Haya. Jambo. Ngoja. Ngakimoga teba. Kuna watu hapa mmesimama tafadhali. Matekera abantu ba complain nje. I hear what the people say. Please mukae chini. Ikaransanse inuga. Nanda abantu mbarega barange nasi ayedina. Abantu barange mugusuka mayiga mo basikoreta mo sabokets. Gancha. Abantu barandoja bako abantu bara. Songa kidogo. Watu wakae chini. Ezira ngaya. Ezira ndangiria basigari bali. Chairman Poro mbake basigari bali mbachita. Nitie wale askari tafadhali. Ofisa nataka ukaribie huko. Nataka ukaribie kuja tu karibu na chukua hapa. Ofisa kuja. Kuna watu hapa wanaweza nisumbua. Tunaomba maafisa wa polisi wakuje hapa. Tutatoka tuweka mbele kwa sababu askari batoka mbele. Haya. Mtakwega mbele rende. Thank you. Wale ambao mmekaribia hapa msonge tu kidogo. Songa tu kidogo hivyo. Tunasema mtoke yes. Professor. Thank you. Wale ambao mnalipa mpeane haraka hivyo mkikuja. Thank you. Thank you Pastor Ezra. Thank you. Haya. Thank you so much. Officer, thank you so much. Nataka ukae standby hapo hivyo. Nikikupatia signal wewe shughulika tu. Sipengu iko. Ewe ndebi mirara. Haya, thank you so much. Haya. So, next. Haya, thank you. Bwana. Mimi kwa majina naitwa Magi Kiamto. Mimi ni mwimbaji. Jeremiah alikuwa mwimbaji mwenzangu sana. Alikuwa mzuri. Asante. Nano mwana oyo iga no moteri Ndoko morigeri baga padaye. Atere bono iga. Gago na gotera bono, agotera gokina kobe kwaria amwe Bruce nara utomire. Omwana oyo Otiso. Omwana oyo manyete omwana oyo tari korora. Lakini Nyasaye musesenirie otebire gwika cyarire Jeremiah na ndaru igitoro kiaye. Kakinto kama gateka kwa kamatere. Kuna mwasabire. Thank you so much. Haya, maliza na huyo. Ogotero kwa beire. Iko sawa? Haya bado. Haya, tumalize na huyo Otiso. Waje tumalize na huyo haraka. Mimi ni walimu kiendelea kuweka huo wimbo, please. Haya. Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nchi Pastor Chemi. Ebiro biri twakoganete omusoma Jeremiah nalikwanda gwatotiga kolende twagosabira amayaga nasobosera bwa Nyasaye. Jeremiah Mojonzi erorera omwana tira kwalikulira oboroire bwasingoseria nemi ogakoengai tinagitari moeto kabekerwa mate tinagitari moeto kameterwa manyinga tira kwalikulira wale weitita eo mwana yataya muna moyo
na chinguru kagenda Nairobi unatebi wachire ukwani abatani totigere tiruba ingakura rapagenda jara mayora igora kumara nora nabana wa DJ, thank you so much. Asante sana. God bless you so much. Thank you. Mami, thank you so much. Msaidie tafadhali. And God bless you so much. Asante sana. Talikuwa nere. Yes. Utangaza bato muri boti gete korkunga. Gekongo. Ngocha. Gekongo. Yes. SDA. Gekongo SDA. Primary school. Atomire getoro kiabo kia 1000 no mohako kereta korkunga. Kennedy Ongoto, thank you so much. Haya. Sasa kuna rafiki I think familia mama mwa Jeremiah na inyorete omoga gochete ase lonji ya Jeremiah okorokwa meya Nyangeso. Yes. Abateri bonsi bagusi mumanyete omongwana olio sirire abateri baito bagusi sana meya Nyangeso ase simiane ontomeire chiringi chiribu isa tonga kimagoteba. Amen. Omongwana onde naro I think igakoro kurchise mo chirichia USA. Iganyore namba ya ntima itinga yanyora kuru muntu chiro ndebiri ngarigerie simi yao. Omongwana oyo gakoro kwanga oyego mokaya igarigeretia mangana ya buna gendreta iga wale vyombo vya habari mnafanya kazi nzuri. Hii mambo yote inaendelea kila eneo la hii dunia. Abantu bara barigetia mangana ya kuro USA, bande barigetia kurchise mo chia Nairobi mnafanya kazi nzuri. So omongwana oyo asesimiane ontomeire 5000 chose chabirire ngaboro china tomeirwa chiri buisano na isa tochidaigetia sedina mobwato mwibiranie sati momotenga chiabagoire. Haya, thank you so much. Bruce tubate omosani oye na ndo rio record otera kwa Jeremiah kwa moelio nera ne producer eteke ya moyoka nera le Jeremiah 1 minute abakwa ndi kwensi bya mole goro kujafa to ko maite records ko sota ko goro kuna e goro tombegete inche manyeta seke mige kono katakarane ngaki muateba atere ege goro yani wana mumigire bigoro to yokumbega. Aya sawa ege goro to kibara anda report ya whatever ndio ya eri konde. Oh 2000 niko tomara ko chiase namba ya Edina 2000. Yes. Aya next. Como pasta nara Jeremiah niko ndura kora sasimo rokende como sani oye nero le trege toro elieta nejibes. Guru ku pasta Dennis ntabo mo pasta mo PH na njene ke torna le trai. Just in time. Thank you pastor sisi ni sana. Mjamono na barandi banda nyakwati ke torna bonya kotoletera. Aya. Eli production amin. Chafe tuuru ye koroto. Aya DJ angusha hiyo. Twende. Aya ege koroto. Yes. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Haya. So chibezi kiaso ile kama taribo. Haya kiaso ile. Yes. Douglas Yandama ako wapi? Tubwa to mosani ondega iga. Nere no mo aposto. Jeremiah no ngo ndalinde. Ora enda oiga merali Nairobi. Para kole mere mamo. Nere na bwate ketoro. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Apostle Geoffrey Ondieki, wala wananipata kila wakati. Ni mimi huyo mwenyewe. Nami nitatoa yangu, tutapatana. Mimi ni adui wa mchawi na mganga. Haya, thank you so much. Otiso. Kuna rafiki yetu ambaye nere chairman kuru Nairobi. Yes. Na atumetwe n'abasani bari ba Jeremiah bari Nairobi. Na ande gare aspirant MCA. Afande. Akoro kwa Douglas John, sorry. Akoro kwa John Andama. Wacha ka Douglas ingi. Maria. So omugambi oyo ochirege nege toro kia yekia sana. Nande moro chinga no monto mwenye una sakayo. Sakayo mati na wao tuwale bango. Bwana ingama ngana mbia. Karibu sana mheshimiwa. Karibu. Asante sana mwendani. Abantu bamutana bakwandi ndi yamole. Bale mo kweli eta John Andama. Wanyamo kumitinga kiakorrekana kiakale getorabwa tamutambe abale gabona kwa monoreiga. No mwenya asomo bere lakini amangana na bitara akora na binene. Tubona ine. Nairobi ali byamano mweberani asengi nchona ali muchairman ya committee yanka. Na mweberani ne group ile ya bateri asega asiana na yakora to somo cho Nairobi. Twatemeta stoko nyara na ntwa ikiri Jeremiah yanka. Alitu akorete Nairobi tuarete romano lika ati mokebuya lakini leka nalo tirimboka omusanyo nalo kwa honorable Ben Momanyi taliusia akobole hojumbe bwembaka east ya Nairobi akangachire busano na incha asenge nchereka botambe neli mukora atoma chiri bubere lakini bono nichengera tensenga chache musani getega sirenge ndata okoruga Morabe twete tio mobere nyariba ali tokagenda osenyansongo tokamana kwa to mobere ka ne parere nsaro golera trimbo kesoeka aba murato tabweti aba saya moreta yare aba ngina moreta yare mongo ko bokenga keke oika lakini sai demand for all that is supposed to be done by the leaders that are in place. Do you know? Beya baraibari barotari boko toko baita mwa bachorete. Bakore gasi ase myaka eri ebere goretaki. Etigare bato tigare gasi enkomu. Tiganya saba seni chiribusana chana na Ben Momanyi na chiribusa to chana chiwe chiribusa no isato. Ben Momanyi orino oriyo embakasi. Oriyo embakasi. Monto orintu asomete na erege ntabu gatege tolekere kumbua. Okay. Haya. So thank you so much mheshimiwa oyo Chumabwo. God bless you. Haya Bruce. Yes. Abantu abechire chitibi barayiga. Abantu bali bagenda tokotoma. Yes. YouTube batatemo batomere namba connect ya moto namba eye. Batomere namba ya ID. Burodi mukoyo mwana uyo asa. Namba eri nyako some ngo na. Some namba yo chitake. Eri namba eri ga kamura. Ondare meri ya kabantu. Some namba eri. Yindikire. Kadoti kadimbo kasheni. Yes. Haya. 0712 wala ambao mko diaspora na wala ambao mnafuatilia sherehe ya Jeremiah Nyabuto. Namba ya M-Pesa ndio hiyo. Majina ni Edina Nyakwana. Ndiangwa ne ngora. Ndiangireta ikeya mungu ne ngora ebe sinabira achingia. Enoti. Isano na ibere. Yani 07 AM 1 ibere 2 ibere 2 inye 4 enoti 0 sano na isato 8 kianda 9 inye 4 wacha nirudie 07 07 12 AM ibere 24 ibere inye 08 enoti isano isato 94 kianda nane inye ile buya wasere bobe mendarani. Haya sasa tafadhali fanyeni maneno sasa weka hapo. God bless you so much. Asante sana. Alafu Edina omate mpesa mnachiwa sikujira kwa ati jiko chimwe ndende agana chito bati. Na kiwo kwa mugako. Mwana kuroli mogoi. Hata nene self rector yaliyo sile. Kuroli mogoi tena wina ali asiki barabara geria ngori kiwore korani. Thank you. Haya, thank you so much. Asante sana. Thank you. God bless you. Thank you so much. Haya. Thank you. Kuna group nchini Robado watarakilishwa gaiga. Group chilinga nchini. Yes. Group chilinga nchini. Nairobi bebange. Yes. Team Saudi Arabia imewakilishwa hapa. Haya. Bona nganchere sama skanyo sipi. Ndangerie chairman gwa bateri ya Busi. Mr. Dennis Onya. Magima wateba. Oyo. Obe. Oh njunga yale.
Eni oyo eni tora mwali bagae. Omurumo. Ah, kwenye nebire na inu moro chiba. Uya mwana kete nchiba bora. Haya. Haya twende. Onyama wako wapi? Walipia mu gospel artist wa Kisii. Sikiza ubarikiwe. Mware mwachira. Oike buya. Bakere nkomi ngata. Tata bacho kumuli kitaka. Haya. Huyo anaitwa Jack Matara. Afande Burupusha. 1 2 3. Huyo anaitwa MC Jack Matara. Alafu yeye ni askari. Unaale igabwate kewesiga. Tutarende tibuye na bakeria kiratia chokera kini rende twamwebera iri akebisenjira getinkera lekana. Lakini licha ya hayo yeye ni mwimbaji era na materi oteta matera ya mutoginya sai tigango tomweri bageriga na ndare tegeturukia ye ale tegeturukia gwangu tegeturukia na ende geturukia wikire. Haya ngoja. MC Jack Matara na ende umunya nyimbo 2000 netma wateba. DJ bigotero kumambia mambia Thank you so much. Asante sana. Officer. Asante. Thank you. Thank you so much. Thank you. Tafadhali wale ambao mko hapa tafadhali mkae chini maana mmezuia watu wako huko. Please. Kaka muranje mwani musema igasi nini. Please. Oh, okay. Oh, thank you so much. Abateri bagusi. Oh, thank you. Oh, Gusi gospel artist wote mkuje hapa hivi na ameambiwa iti na kimungu emia. Iti na kimungu. Thank you so much bia moja. God bless you so much. Aya dagra so sabateri bagusi koranje. Bakore ngo gwangu. Yes, microphone yes. Bye. Abantu bamindo. Yes. Abantu bamindo. Please, yes, thank you. Yana nina bakwaninga. Ai minto. Nakanyoleke nakike kwereire akiri abateri bagusina banyamira na kerase ni ndoto kwereire. Otiso. Abateri baraige bare chungu usima. Chiba yasenjiri to tumeta abateri bari ayopunga bakira ncho jiri baje gusangiriria. Bakora to. Oyo gakoro kuna ki? Oigo. Ojira ne tayi. Na abateri bari gabache Jones batire tagoje je choigo. So abateri baria bari bachira tagotaraba manya. Bakora to tutaraba manya. Batoya tutaraba nyika taribo. Nchuko na wote chibesa bari. Nchuko wote bari mwachi usangiriria chibesa nchuko wote chibesa chimobari. Oigo retire chibesa chingi sana gabo. Oyo ngaki akoro kuyo. Barongo mora retire chibesa chingi sana gaiga akini watu ni wazuri sana. Thank you so much. Diamond. Majina tu. Ni Lydia Sophie Njentereta Makweli. Asante sana. Majina ukienda. Thank you. Apostle Enel Mosingi Njentereta Wakabana.
Akabana. Yes. Evangelist Enoch Kwegeture. Enoch Kwegeture. Evelyn K nyimbo ya maneno. Nyimbo yao. Dickson Ogule, Koronya Machi, Yesu asema mwakao. Babira wange please. Nanjirai. Bwana Yesu asifiwe. Apostle Wilfred Nyakundi, Bwana Mungu pokea sifa. Abantu ababira bange. Abantu ababira bange murai. Thank you. Thank you. Egendo todo kora. Asenge njorira ndirigia naende abageni baitu bale baro Nairobi na baro na watu bali baga. Wale waimbaji wote nataka wale mmepanga line, nataka msalute tufanye hivi salute hivyo hivyo. Hivyo salute hivyo. Thank you so much. Kwa heshima, you are doing a good job. Thank you so much. Chairman wenu ataongea on your behalf. Thank you so much. Haya, thank you. Akotera kulingora baba. Akotera kulingora. Umerecord? Umerecord? Haya ngoja. Omwana na bwato kotera ukunayo. Bwato tera kumwana huyo. Weka haraka, weka. Haya, thank you so much. Bro Dennis Onyama wako wapi? Chairman wa waimbaji wa Nairobi, Usi, Bro Dennis Onyama wako wapi? Onyama, where are you? Onyamo. Dennis singa bana naye kwa tata. Yes. Haya, thank you. DJ please. Haya, thank you so much. Iko Beren Semoga. Haya, kidogo tu. Oh, huyu ni boda. Thank you so much. Kuna yule mwana boda yule wa kwanza alikuja, alituma pesa yake. Ilifika. Chimesia wana boda njigete. Kadoti kadimbo kasheli. Ile pesa ilifika ya wana boda. Ile pesa ya wana boda ilifika. Ya wana boda ilifika. Chibesa njiri chaba na boda njigete. Orolio. Obe, ninja. Nabe kachiachira, okay. Haya, bono yo egabe na tetembuka tika, lakini wala bangaini mole. Karatika ngocha. Kwa ya kile chingwe mebirisa tangwa. Abangaini sana. Bono yo nerne chairman yaba na boda menyinkwa. Haya. Fanya maneno. Chairman menyinga boda twale chiro bisano. Ndio maana. Thank you so much, 5,000. God bless you so much. Haya. Chairman Bro Nyamo kuja hapa hivi. Ono, omwe Bruce. Ngocha. Omwe Bruce. Haya, ngocha. Yes. Sedeke ya mabantu abana banyasa ngoroko bokoiga. Omwibere. Mumuroyo lega kuru Dennis Onyama. Dennis Onyama no a producer. Obero Musanio Jeremiah anyo maite tije kuru kumwa gushi. Muri kora nyirigereria. Ora abero Musanio Jeremiah naona basandi bali bakonya Jeremiah. Ingazeito. Igali tuniniti baba. Baba wika. Omuka baba. Ngoli kwa kawaida. But I see you. I will miss you. Go Barabubaika. Bato Tigane Mejano. And in the Bubarenge. Chipre the winner. Nakiba Navaga and Napi. Tibachina Irana. Bato Nagia. Ya Tibago Tuturaga Nora. Aragano Norotame. Natoike. Thank you so much. Thank you. Tuatera kwa niapa senga general mo chairman tuatera kwa niapa ya bateli boss. Akiba mwa nikigotera bali. One tangazo ni Dennis Onyama ngo wakiare ne kiombege korukunga smile. Eliboti yonsi ya smile oyebe kire asama goko ye committee eye gotena baadaye ekiombe kende keligia group mwara bali baru 75,000 mwara bantu balia ekiombe kigia gusi gospel yasangerira kibesa ekitoko batangazira baadaye kibesa kingia kira akonyo mwana oliondo tigarete oruwarete igabateri gotembatemeti yake iko kwa niapa twatete gotera kokwana mangana mange kwa niapa ya bateri bosi pi chema ni bateri ngi babwana ndakokora. Bwana asifiwe. Korenga magoko igonya turuchaine. Asante sana. Ongo tabanga konyo yomino gakorete ki.
asa marieta nguru kudeni sonyamo na bange ba maitana waemi kila litukoninche kila litukumbone. Nataka nishukuru sana asa abantu bose mwachirega tegwa kerambu ya mono sana James tena sana no mwana Jeremiah for long Manyinga rapi sometimes inge no wake siminga na kinda kole nyora Manyinga toshulika Jeremiah nyora Manyinga. One of the boy has the same problem because amaliogo bakagorire ba share amaliogo na orokichi sindani garia tuareta muisonde chinyinge sana na amaliogo ba spread every day wona ramenya reta amaliogo so muna tole kuna gukwana umongwano yokoro kuna betwele akatabanga kuna wazungu wanataka kusimama na huyu kijana ikiwezekana anajaribu ticket agende abweniwe. Okay. Bono tinda tinkwa nemba gokie. Tinda tinkwa nemba. Tuiwana gakamurancho tutegere nyasa tokonye kira. Thank you. Haya. Ego takama ngana yaba confirmed. Egere tinkwana ga mongakire chinko binko ndagari omwana atigari in trouble. Mogwancha akwa na sida kayemo. Yes. Tima tigo se ebo kakepo. Nonde mwes onde na bara atako ngakire simi gatorega gatafadhali motigasi ni yara kuona kidogo alafu Bekango. Yes. Tigabakwana kongicha bako tokonya. Erewe gosere buya. Bono murachaga igabande bacha bakora mangana ande bagenda. Bari bako tokonya gakinto ko bari baga. Haya, thank you. Haya. Bekango. Muntu abasokwa kasimie yuka muranche muratiga keigo. Ndio hiyo. Murigingo tukwana monere. James utangalia kwa M-Pesa yako? Yes. I think bantu bari bakone naye kidogo. Haya, tigango some report chirega iga. Inasoma omongwano okorokwanga oyego mukaya chibe Tarigo ikangende kosi yontere wano minto maigwantigire tata maigwantigire baibuli kolera bale omwanobo baminto nigotore na magombo abairi bonzi bale na magombo abasani bale na magombo abateri dole no moichano mwano minto ai wato tigae tokoirana nindutorate ase wachire tokoirana tutorate imechano kwarorete oba kongu waitete amabaire moito ogatara jinagitari chonsi omonena kobekasavia Omonena kubekasavia ove miregonde. Alright, asante sana mpendo mtazamaji, nilikuwa nataka niwataarifu kwamba hapo ndio mwisho ambao tulioshika siku ya leo. Natumaini kwamba siku ya kesho kutakuwa na more updates. Niendelea kusubscribe
na kulike page yetu, na upande wa YouTube tafadhali subscribe for more episodes. Zinaingia kesho, vile atakuwa nazikwa. Naona kwamba wengi wameulizia itakuwaje, tuone vile amezikwa. Hiyo we promise you kama Inka TV, siku ambayo ni ya kesho. Siku ambayo ni ya kesho lazima tutakupatia good updates vile vitu vinakwenda. Asante sana, nashukuru sana kwa mashabiki wote wa ndugu mtoto Jeremiah. Leo hakika tumemweka amelazwa kule mahali pema peponi. Naomba kwa Mungu kaipokelee roho yake. Thank you so much for you guys who have been watching. Thank you so much as we are winding off. Thank you so much all of you. Siwezi wasema wote, lakini naona really yuko ndani, Nazareth yuko ndani, ni ZXCC, sijiwezi kusema jina, asema Jack. Okay, maybe ni Jack, maybe ni nani, Lenny Joseph anasema yuko ndani, asante sana. Nikiangalia hapa ni DFI anasema yuko ndani, na wengine wengi ambao siwezi kuwataja kwa sasa, ila tunashukuru sana. May heavenly God bless you kwa sababu mna support kazi ambayo tumeifanya, na mengi yatakuja. A lot of programs, a lot of things are coming. Actually, I know you'll be part of it, utakuwa part of it one day. Na wala ambao wamesema kwamba tuwe tuki-broadcast kwa njia ya Kiswahili, hiyo pia tunaangazia sana. Sina mengi la kusema jio usiku wa leo. Saa zingine maybe unani watch kutoka US, maybe sasa hivi ni mchana, ni asubuhi, wala si muda. Siwezi kutambua kutoka Lebanon, Saudi Arabia, mafans wote wa Inka TV, nashukuru sana. Tafadhali tusaidie kusambaza ujumbe, waambie wa subscribe. Ukipata rafiki, ukipata link, tafadhali watch na subscribe ili tuzidi kuinuka. Nikiinuka utakuwa umeinuka. Asante sana. Mungu akubariki. Nataka nikuachie wimbo huu ambao ulioimbwa na ndugu ambaye ni Mwaniki. Tupatane pale siku ya kesho panapokuwa na majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Wananiita Mochokoro. Kwa sasa hivi, good day, good night. Kwani abazani totigere tiruba ingakura lokogenda Jeremiah kigola omwana nora abana wanje Korandia, daligo ikangende kosi yontere mwana minto na igwantigire.
maiwantigire baibulikorera bare omwana obo baminto nigo tore n'amagombo abairi bonzi bale n'amagombo abasani bale n'amagombo abateri tore n'omoichano mwana ominto aiwato tigae Kwaheri, kwaheri. Ase wachire tokoirana nindutoracho. Ase wachire tokoirana nindutoracho. Emechano kwarorete, oba kongu waitete, amalwaire moito. Ogatarachi na gitari chonsi, omonena kobeka sabia. Omonena kobeka sabia. Ove mire ronde. Natire, natire, neke kiabaire. Natire, natire, neke kiabaire.